الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea na ahkamu aljanaiz, na tuko katika mlango wa ghuslul mayit, habari ya kukosha maiti. Na bila shaka leo tunaingia katika ukurasa wa 51. Nadhani tunaondokea katika nambari 30 au سيبوا أبو رفيقة. ولمن تولى غسله أجر عظيم. أو قبلها أبو. ها؟ دي أبو رفيقة عندك إلي أبو. ثاني عشرة. هاي. أبين بيسا. ثاني عشرة. ثاني عشرة جنب لكم من أمبيلي. ويستثنى أيضا مما ورد في تاسعا نينفوش وفيلي فيلي katika yale yaliyokuja katika nambari 9 wanavushwa ya kwamba inawezekana kufanywa na mwanamme ikiwa kafa mwanamke, na inawezekana kukosha mwanamke kama kafa mwanamme. Azaujani, hawa ni watu wawili waliofunga ndoa, mmoja wapo akitangulia basi mwenzake anaweza kumkosha. Kwa sababu katika sehemu ya 9 ilitajwa ya kwamba mwanamke akoshwe na mwanamke na mwanamme akoshwe na mwanamme. Lakini wayustathna aidan, na yanavushwa vile vile, ma warada fi tasian, mimma warada fi tasian, katika yale yaliyokuja katika nambari 9 wanavushwa kwamba hawamo kwenye katazo lile. Azaujani, wawili mke na mume. فإنه يجوز لكل منهما أن يتولى غسل الآخر. قاني إن يجوز كل موجة من بني مهاو كم شغلك يا منزاكي كم كوشا. فإنه يجوز لكل منهما ونحقيقة ينفع وكل موجة من بني مهاويل يمكن مومي أن يتولى غسل الآخر كشغلك يا جامبو لكم كوشا منزاكي. إذ kwani la dalilu yamna'u minhu, hakuna dalili inayozuilia jambo hilo. Wal aslu aljawaz, na asili yake ni kwamba inajuzu. Wala siyama, na hasa hasa, wa huwa muayyidun au wa huwa muayyadun, jambo hilo latiliwa nguvu bihadithaini, kwa hadithi mbili zifuatazo. Wala siyama, na hasa hasa, jambo la mwanamke
kukoshwa na mumewe na mwanamme kukoshwa na mkewe muayyadun, jambo hili latiliwa nguvu bihadithaini, kwa hadithi mbili zifuatazo. Ya kwanza, an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutokana na bibi Aisha Mwenyezi Mungu amiradhi amesema, law kuntu staqbaltu min amri mastadabbartu, laiti ya kwamba lingelielekea jambo langu lilokuwa nikilipanga kwenye akili yangu, wakati wanazozana wanaulizana watu juu ya kwamba nguo za mtume waziondoshe au wasiziondoshe, ingelikuwa ndo waziondoshe, basi ma ghasala nabiyu, wasingemkosha mtume wa Mungu ghaira nisaihi isipokuwa wakeze tu. Qala al-Bayhaqiyu, chini kati ya maneno nambari moja, akasema Bayhaqiyu ya kwamba fatalahaftu ala dhalika wala yatalahaf illa ala ma yajuzu. Kwa hivyo bibi Aisha aliposema ya kwamba law kuntu istakbaltu min amri mastadabbartu, yani fatalahafat ala dhalika, aliliazimia jambo hilo bibi Aisha kwamba amkoshe mumewe, wala yutalahafu illa ala ma yajuzu, na haliwezi kupangwa jambo na mkewe mtume isipokuwa inaonesha kama inafaa kufanya hivyo. Hadithi hiyo akhrajahu ibn Majah, ameitoa ibn Majah, wa rawahu Abu Daud, na vile vile amesimlia Abu Daud wa ghairuhu na wengineo, fi akhiri hadithiha almutaqaddam, katika hadithi ya mwisho ambayo imekuja karibuni hivi, fi ghasli nabii, katika jambo zima la kukosha mtume. Hadithi ya pili katika inojuisha kujuzu mke kukoshwa na mumewe na mume kukoshwa na mkewe, anha aidan qalat, kutokana na yeye bibi Aisha vile vile amesema, raja'a ilayya rasulullah sallallahu alayhi wa sallam min janazatin bil baqiya, alirejea mtume wa Mungu kuja kwangu mimi nyumbani akitokea kwenye jeneza ambalo lilikuwa limekwenda kuzikwa maiti wake huko Baqiya, pahala panapozikiwa masahaba. Aliporejea bwana mtume mazikoni, wa ana ajidu sudaan fi rasi, nami nilikuwa ninapata maumivu kichwani kwangu, nilikuwa na mumo wa kichwa sana, wa aqulu, na nikawa ninasema, wa raasahu, kichwa mie kinaniuma. Faqala, bwana mtume akanidakiza maneno akasema, bal ana wa raasahu, bali mimi hivi sasa ndiyo kichwa hasa kinaniuma. Na kwa hakika bwana mtume aliporejea mazikoni hapo, kuanzia mumo wa kichwa huo ilikuwa ndiyo moja kwa moja tena safari yake kuelekea akhera. Kaanza kumwa na kichwa polepole, ikaja homa, na baadaye tena safari. Akamwambia, sio wewe unaumwa na kichwa Aisha, bal ana wa raasahu, bali mimi leo ndo kichwa kinaniuma hasa. Na mimi nakwambia Aisha, ikiwa unaumwa kweli au unafanya tabia za kike za kudekadeka na hivi, ma dharruki, nini kitakudhuru wewe, laumuti kabli, hakikudhuru kitu, kwa sababu wewe ukifa kabla yangu mimi, faghasaltuki, mimi nitakukosha mwenyewe. Kauli ya mtume hiyo inaonyesha waziwazi kwamba inajuzu mwanamme kumkosha mkewe na vile vile mke kumkosha mumewe. Mtume anamwambia bibi Aisha, ma dharruki, nini kwani takudhuru wewe, lau muti kabli, laiti kama utakufa kabla yangu mimi, faghasaltuki, mimi nitakukosha mwenyewe, wakafantuki, na nitakukafini nikutie sanda, thumma sallaitu alaiki, kisha mimi mwenyewe ndo nitosimama imam kuswali juu yako, wadafantuki, na nitakuzika mwenyewe. Hadithi hii imeonyesha ishara ya waziwazi mtume asingetamka hayo ila jawazi, anaonesha kujuzu mume kumkosha mkewe na vile vile kwa upande wa pili mke kumkosha mumewe. Hadithi hii akharajahu Ahmad, ameitoa Imam Ahmad kwenye sahifa kadha, wa Daramiyu wa Ibn Majah wa Ibn Hashim fi Sira, Ibn Hashim ameitaja kwenye kitabu chake cha Sira, wa Daramiyu, na pia Imam Daramiyu wal Bayhaqiyu
وفيه عندهم جميعا محمد بن إسحاق وقد عنعنه ندني ياكك ووتها ولو بك حديثي يكب نموج يكت قسم لا يحديثه أنا إيت محمد بن إسحاق وقد عنعنه فهكيك مجنغوز وخبر ذاك نكون كان كما لبدا كدوكم تضعيف إلا في رواية ابن هاشم إسبقوا كتك رواية ابن هاشم فقد صرح بالتحديث أميك وانزي مرين كفهمك sababu mtu wenyewe akisema anakufahamiki vizuri katika riwaya ibn Hashim faqad saraha bitahdithi huyu ibn Ishaq ameweka wazi kabisa maneno fa thabata alhadith na ikathibiti hadithi walhamdulillah na sifa zote ni zake Mwenyezi Mungu ala anna alhafidh ibn Hajar juu ya kwamba bwana Hafidh ibn Hajar qad dhakara fi talkhis ameitaja hadithi hii kwenye kitabu chake alichokiita talkhis الطبعة المنيرية كنت شاب أيها المنيرية يقوم بإنه تابعه عليه صالح بن كيسان يقوم بإيه لنفتية جوياك صالحه بن صالح بن كيسان عند أحمد حديث الليباتك وأحمد والنسائي قلت نألبن نسيما ممن كسيما هو عند أحمد حديثه كوربكيزي أحمد ليف الفقوجة لكن ليس فيه التصريح بالغسل لكني haikuja tamko la wazi wazi kuonesha kukoja kukosha faturajau riwayat an-nasa'i nairejewe riwaya ya imamu an-nasa'i fala'allahu fiha huwa tamko la kukosha limo humo fa inni lam ara al-hadith kwani mimi sikuiona hadithi fi sunanihi as-sughra katika sunna zake Tirmidhi zilizokuwa kitabu kidogo fala'allahu fil kubra law labda katika kitabu chake alichokiita as-sunanil kubra labda imo hadithi ambayo imekuja na tamko la waziwazi kukosha mume kwa mkewe. 13 jambo la 13 katika mambo yanayohusiana kwa maiti an yatawalla ghaslihi man kana a'rifu bi sunnatil ghusl ashughulikie jambo la kukosha maiti yule ambaye anajua sunna za kukosha maiti na sio yote anaojua sunna za kukosha maiti ndio anafaa kuwa mushaji la siyama hasa hasa idha kana min ahlihi wa aqaribihi itapokuwa mtu huyo ni katika jamaa yake sana yule maiti na ni katika watu wake ambao wanamrithi mwanawe ndugu yake na hivi na hivi lakini sio ndugu tu sio mtoto tu sheti sharti ya pili awe anafahamu sunna za kukosha maiti anaanzaje anafanya nini namna hiyo lianna alladhina tawallaw ghaslihi kwa sababu wale walioshughulikia kumkosha yeye mtume sallama kanu kama dhakarna walikuwa kama tulivotaja kwamba ni jamaa zake sana ibn Ali ibn Abi Talib al-Fadl ibn Abbas watu kama hao faqad qala Ali radhiyallahu an na kwa hakika amesema sayyidina Ali ghasaltu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam mimi nilimkosha mtume alipokufa faj'altu anzuru ma yakunu min al-mayyit nikawa naangalia kitu gani kitakachoonekana kwa mtume katika maiti yake ikiwa yeye alikuwa ni mzuri wa kila kitu hai yeye baada ya kufa kwake vile vile mzuri vile vile nikawa naangalia kama kuna dosari yoyote ya kibinadamu anasema Saidna Ali falam ara shay'a sikuona chochote ambacho tofauti na alipokuwa hai wakana tayyiban mtume alikuwa ni mzuri hayyan wa mayyita tokea yuko hai na maiti yake vile vile صلى الله عليه وسلم رحمه ذا منزيم زوجو yake na amani pia kwa hivyo wanaofaa kushughulikia jambo la kosha maiti ni wale ambao wamesoma angalau japo wamesikiliza sunna za mtume katika kosha maiti ambazo tumezitaja nyuma mtume maneno yake aliyosema ikasiluhu bima'in wasidrin kadha kadha anzeni namna kadha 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 ndio sunna zenyewe zile أخرجه ابن ماجة حديث هي سيدنا علي أميتوه ابن ماجة والحاكم والبيهقي وإسناده صحيح نمت جميزياك صحيح كما قال في الزوائد كما البسيما في كتاب شاكي الشكيت الزوائد وقال الحاكم
na akasema Imam Hakim hadithi hii sahihun ala sharti shaykhaini, ni hadithi sahihi juu ya sharti walioiweka Imam Bukhari na Muslim. Wataakabahu Dhahabi biqauli, na akaifuatisha nyuma yake Imam Dhahabi hadithi kwa tamko lake, qultu nikasema fihi inqita'un, hadithi ndani yake katika pokezi yake mna kukatika njiani watu waliosikizana, huyu kamsikia huyu, huyu kamsikia huyu, kuna pahala pamekatika hapa kuonekana nani kamsikia mwingine. Fihi inqita'un, ndani yake mna katika njiani. Qultu anasema bwana Albani mtu katika kitabu hichi, na mimi nikasema wa hadha mimma la wajha lahu, haya ya katika njiani ni katika mambo ambayo hayana sura yoyote. Fa innal hadith min riwayati Ma'mari, kwa sababu hadithi hii ni katika riwaya ya Ma'mari, an az-Zuhri, an Sa'id ibn al-Musayyib, an Ali, wa hadha sanadun muttasilun ma'rufun. Atasemaje kwamba hadithi ina inqita'u, mnako katika njiani? Hii ni hadithi ambayo mategemezi yake yameunganishwa moja kwa moja, maarufu tunajulikanayo, riwaya tu baadhihum an baadhi, ni mapokezi ya baadhi yao maswahaba wamepokea kwa baadhi ya wengine, moja moja anajulikana. Amma Ma'maru, ama huyu Ma'mari yeye, ani Zuhri, kapokea kwa Zuhri, Imam Zuhri. Wa Zuhri an Sa'idin, Zuhri kapokea kwa Sa'idi. Fa ashharu min an yudhkara, basi imekuwa ni mashuhuri sana huyu kutajwa. Wa amma riwayatu Sa'idin an Ali, amma riwaya ya bwana Sa'idi kutokana sana Ali, fa mawsulatun aidan, vile vile riwaya hiyo imeunganishwa kama ashara ila dhalika al-Hafidh fi at-Tahdhib, kama alivyoashiria hayo Imam Hafidh kwenye kitabu chake kingine alichokiita Tahdhib. Bal dhahaba ila annahu sami'a min Amr min Umar aidan, bali yeye amekwenda mpaka kufikia kusema hadithi hii amemsikia mpaka Saidina Umar vile vile. Angalia chini kuna maneno namba moja katia, maana huko nyuma amesema huyu Imamu Al-Hakim, yani Dhahabi, ta'akabahu Dhahabi biqauli qultu fihi inqita'un, kasema kwamba ndani yake mnako katika njiani hadithi hii. Sasa inakataliwa kabisa. Albani anasema itakuwaje, hii ni riwaya ambayo imeunganishwa waziwazi inajulikana. Sasa chini anaeleza hapa Albani, anasema wa fima dhakarahu fi Umari, na katika pale alipoyataja kwamba kapokea kwa Umar, nadharun, pataka patizamu, pana mtizamo pale. Mtizamo huu kwa hakika ni wa munakasha mkubwa, la yattasi'u al-majalu al-ana li bayanihi, hakuna nafasi hivi sasa ya uwanja kubainisha ukindani ule. Wa amma sima'ihi au sima'uhu min Aliin, amma huyu bwana kumsikia Sayyidina Ali, fa huwa sarihun, hicho kitu kiko sahihun, kiko wazi kabisa, ni sahihi. Wa dhalika, na jambo hilo, anna wafatu Ali, kwamba kifo cha Sayyidina Ali kimetokea radhiyallahu anhu, kanat sanata 40, ni mwaka 40 hijria. Wa kana li Sa'din yawma idhin, na huyu bwana Saadi wakati huo, minal umri, umri wake yeye alikuwa 28 sanatan, ni miaka 28. Fa aina al-inqita'u, basi kuko wapi katika njiani hadithi hii? Hayo katika njiani hii, ni wazi wazi kabisa kwamba imekuwa mausuli, imeunganishwa mpaka mtume. Wa fi mursali Shaabi, tarejea juu kule, na katika hadithi nyingine ambayo ni mursal masnadi yake ya bwana Shaabi, annahu ghasala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, ya kwamba aliyemkosha mtume ma Aliin pamoja na Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, al-Fadl, alikuwa bwana Fadl, yani ibn Abbas wa Usama ibn Zaid, pamoja na bwana ibn Abbas na bwana Usama ibn Zaid, hawa ndio waliohusika sana na kumkosha mtume. Kwa upande wa Usama ibn Zaid ni katika watu wa nyumbani kwa mtume vile vile, ahli baiti wa mtume, sababu alikuwa ni mtoto wa Zaid ibn Haritha, na Zaid ibn Haritha alikuwa mtoto wake mtume kupanga kamlea mwenyewe.
Kwa hivyo Usama ni kwa mjukuu wake, ni hawa walioshughulika na kumosha mtume. Akharajahu Abu Daud, hadithi ameitoa Imam Abu Daudi, wa sanaduhu sahihun, na mategemezi yake ni sahihi, mursal, katika hadithi ambayo ni mursal. Walahu shahidun min hadithi Ibn Abbas, nayo inao ushahidi mwingine kutokana na hadithi ya Ibn Abbas, ambayo akhrajahu Ahmad bisanadin dhaifin, kaitoa Ahmad kwa mategemezi kwa dhaifu. Jambo la 30 katika mambo yaliyohusiana na kukosha maiti, waliman tawalla ghaslihi ajrun adhimun, na yule ambaye kapata bahati ya kushughulikia kumkosha nduguye Muislamu anapata ujira mkubwa sana. Ndani yake jambo hilo ni ibada, kumkosha maiti ni sehemu ya ibada yake Muislamu. Waliman tawalla ghaslihi, na kwa yule mwenye kushughulikia kumkosha maiti, ajrun adhimun, kuna malipo makubwa mno yatatajwa huko mbele malipo hayo, lakini yamefungwa malipo haya bishartaini ithnaini, kwa sharti mbili zipatikane kwa mkoshaji ndipo apate hayo malipo makubwa. Malipo makubwa yapo kwa mkoshaji bishartaini ithnaini, kwa sharti mbili muhimu. Hapa sasa ndio watu wategemea sikio vizuri kusikiza hizo sharti mbili, ili mtu apate thawabu kwa kumkosha maiti. Sio kila mtu anakosha maiti anapata thawabu tu, wengine pengine hujiondokea na mijidhambi chungu nzima kwa kukosekana sharti hii, badala ya thawabu. Basi sharti ya kwanza, al-awwalu, sharti ya kwanza, an yastura alayhi, lazima muoshaji astiri juu ya maiti yule, wala yuhadith, na wala sizungumze, bima kad yara minal makruhi, kwa yale mambo ambayo pengine ameyaona ya kuchukiza kwa maiti yule. Hana haki muoshaji kutoka nje akaanza kusema kwamba jamani fulani bwana alipomkosha mimi bwana kulikuwa na aibu kadha kadha kadha, hapana. Akianza kufanya hivyo amebatilisha amali yake mwashaji, hamna malipo, bali anaweza kupata dhambi kubwa. Sharti ya mwanzo, am yastura alayhi, mwashaji anatakiwa asitiri juu ya aibu yoyote ambayo ataiona kwa maiti. Wala yuhadith, na wala asizungumze, bima kad yara minal makruhi, kwa mambo ambayo huenda ikawa yeye ameyaona katika mambo ya kuchukiza. Kuto kuzungumza huku na kwamba asitiri, likaulihi sallallahu alayhi wa sallama, ni kwa dalili ya tamko lake mwana mtume aliposema, man ghasala musliman, yoyote mwenye kumkosha muislamu, fakatama alayhi, akaficha juu yake kwa aibu yoyote aliyoiona, ghafara lahu Allahu 40 maratan, Mwenyezi Mungu humsamehe muoshaji mara 40. Kakuta mambo ya aibu kule kastahimili, kapata pengine harufu iliyomkirihisha kwa muda mrefu na hivi na hivi, na kuna mengi kayaona, basi kama ataficha aloyaona, ghafara lahu Allahu 40 mara, muoshaji humsamehe Mwenyezi Mungu mara 40. Waman hafara lahu, na atakaye mchimbia kaburi maiti akajitolea kushiriki. Pengine kuna baadhi ya watu mila zao hawachukui malipo katika uchimbaji wa kaburi. Akifa mtu kiamboni, basi huitana watu wakashirikiane pamoja kuchimba kaburi. Basi kila aloshiriki kuchimba kaburi kumzika mwenziwe, faajnahu, na akamfukia kwa vizuri kisheria, basi ujiria alaihi, hulipwa yeye ka ajri maskanin askanahu iyahu, kama ujira wa makazi ya nyumba aliyomjengea mwenzake. Si kaburi, inakuwa ni nyumba kubwa kumjengea. Ujira anaopata ka ajri maskanin, kama ujira ya makazi ya nyumba ya maisha, askanahu iyahu, ambayo yeye kamkalisha mwenzake, na ujira huo unaendelea moja kwa moja ila yaumil qiyama, mpaso wa kiyama. Kama kamjengea nyumba mwenzake ambayo inaendelea faida yake nyumba ile mpaka kwa kiyama.
waman kafanahu, na mwenye kumkafini mwenziwe, kumkafini yani kumvisha sanda, kasahu Allahu, na yeye mwenye kukafini vile vile atamvisha Mwenyezi Mungu yaumul qiyama, siku ya kiyama, min sundusin wa istabrakil janna, katika hariri nzito na nyepesi katika mavazi ya peponi. Hadithi hii akharajahu al-Hakim, ameitoa Imam Hakim wal Baihaqi min hadithi Abi Rafi'in radiyallahu anhu, wa qala al-Hakim, na akasema Imam Hakim kuhusu hadithi hii, sahihun ala sharti Muslim, ni hadithi sahihi juu ya sharti aloiweka Imam Muslim, wa wafaqaha al-Dhahabi, Imam al-Dhahabi kaiwafika vile vile, wa huwa kama qala, nayo kama walivyosema wawili hao, wa qad rawahu Tabarani, na vile vile hadithi hii amesimulia Imam Tabarani, fil kabiri, katika kitabu chake alichokiita al-Kabir, bilafdhin, kwa tamko lifuatalo 40 kabira, yani Mwenyezi Mungu anamsamehe yeye badili ya 40 maratan, yeye katumia 40 kabira, lakini kwa maana ile ile mara 40. وقال المنذري, na akasema المنذري, وتبعه الهيثمي, hadithi hii vile vile ameifuata الهيثمي, ruwatahu, kafata wasimliaji wake, muhtajjan bihi, ambao ni watu kutiliwa hoja, fi sahihi, katika sahihi. وقال الحافظ ابن حجر, na akasema حافظ ابن حجر, fi dirayati, kwenye kitabu chake alichokiita diraya, amesema kwamba isnadu qawiyun, hadithi hii mategemezi yake ni yenye nguvu. الثاني شرط يبيني, شرط يكوان ذلك ستيري يو ينكوش أتفت ثواب مكوشاني كما مفيتش أمستير أيبو مزيو إيو نشرط يكوان ذلك قطع يماليبو موشاجي. الثاني شرط يبيني إلي أبتكوليبو ثواب مكوشاني أن يبتغي بذلك وجه الله, وكوشا فاكي كولي مايتي موشاجي, ataraji kwa jambo lake hilo kupata radha Mwenyezi Mungu, ataraji jingine, akiweka kipato mbele basi yale malipo yalokusudiwa hayapo, yameondoka. Hiyo ni sharti ya pili ambayo waizingatie vizuri waoshaji. Mara nyingi waoshaji wamekuwa ni watu watamaa na kutaabisha watu wenye dhiki ya kukoshewa maiti zao, na kuweka sharti lazima ikewe mivao ya kanga kadhaa kadhaa na kipesa kiasi kadhaa kadhaa. E bwana, kuna malipo mengine ya akhira, na yeye iko siku atakuja kukoshwa vile vile, huyo anaweka masharti hayo, iko siku na yeye vile vile atahitaji kukoshwa, naye amesahau, anawataabisha watu, siji huko mpaka mniletee mutukari, na nikifika huko mweke kabisa kitu kadhaa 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 kadhaa. Hawezi kupata thawabu mwoshaji isipokuwa awe kafungana na sharti mbili. Ya kwanza ayafiche to yaona kule. Sharti ya pili, an yabtaghi bidhalika wajha Allahi, ataraji kupata kwa jambo lake hilo la kukosha radhi za Mwenyezi Mungu. La yuridu bihi jazaan wala shukuran, iwe yeye hataki kwa kukosha maiti kwake kule, hataki malipo yoyote wala hataki shukurani yoyote, wala shay'an min umuri dunya, wala lolote katika mambo ya dunia. Ikiwa anakwenda kukosha kwa nia hiyo, basi naam, anaondoka amekokoa malipo yaliokuwa hayakadiriki, makubwa mno, kama tulivyoona nyuma, yule mwenye kuficha aibu ya kule, na halafu ikaendelea hadithi, atakayechimba kaburi basi inakuwa malipo yake, akamzika mwenzake na kumtia sanda, malipo yake inakuwa kama kamjengea nyumba, na malipo yanaendelea kama sadaka tujari akafanya, ila ya umilkiyam, malipo ambayo hana mfano. Kwa hivyo, wala shay'an min umuri dunia, wala asitaraji mwoshaji chochote katika mambo ya kidunia, lima takarrara fi shar'i, kwa sababu ya mambo yaliyothibiti ndani ya sheria, anna Allah tabaraka wa taala, ya kwamba sheria ya Kiislamu imethibiti kwamba hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, la yakbalu min al-ibadati, hakubali katika ibada mbalimbali zenye kufanywa na waja wake,
illa ma kana khalisan liwajhihi alkarim, isipokuwa ibada iliyofanywa ikiwa ni khalis kwa ajili ya kutakiwa. لما تقرر في الشرع نهايو يكتكتاك موشاي ملipo yoyote ولا chochote katika mambo kidunia ili yapate malipo ni kutokana na yale yaliyothibiti في الشرع ndani ya sheria أن الله تبارك وتعالى ya kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu لا يقبل من العبادات hakubali kabisa katika matendo ya ibada illa ma kana khalisan liwajhihi alkarim, isipokuwa ile ibada ambayo imefanywa na mfanyaji wake kwa ajili ya kutakiwa radhi za Mwenyezi Mungu tu basi, akiweka makusudio mengine kwenye moyo wake yale malipo inakuwa tena basi hamna kitu, atapata hilo ambalo kalikusudia. Wal adillatu ala dhalika min alkitabi wassunnati kathiran jiddan, na dalili ya hayo kwamba Mwenyezi Mungu hakubali ibada yoyote isipokuwa kama imetendwa kwa ajili ya kutakiwa radhi za Mwenyezi Mungu, dalili kuhusiana na hayo ni nyingi sana, kuanzia kwenye Qur'ani na kwenye sunna za Mtume. Ajitazi uhuna, mimi nitajuzukiwa hapa, anasema kwenye kitabu Albani, bidhikri sittati minha, kwa kutaja dalili sita miongoni mwa hizo nyingi. Itatosha nikitaja sita basi itatosha, lakini ziko zaidi ya sita dalili zenye kuonyesha Mwenyezi Mungu hakubali kabisa ibada yoyote iliyofanywa bila ya kukusudiwa radhi za Mwenyezi Mungu ndani yake. Ya kwanza hoja au dalili, kauluhu tabaraka wa taala, mitamko lake Mwenyezi Mungu aliyotukuka, kul, sema Muhammad kuambia watu, innama ana basharum mithlukum, hakika mimi ni mtu kiumbe binadamu kama nyinyi, yuha ilaya, nilichozidi mimi kwenu ni kwamba pamefunuliwa mambo ya siri kwangu mimi, nikwambieni, annama ilahukum ilahun wahidu, ya kwamba Mungu wenu kumwabudia ni Mungu mmoja, faman kana yarju liqa'a rabbi, basi kwa yoyote anotaraji mkutano na Mola wake akiwa katika hali ya amani na aende akakute malipo, akitaraji hayo mtu, falli ya'mal 'amalan saliha, basi na atende amali njema, na wakati anatenda amali hiyo, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, na wala asishirikishe kwa ibada ya Mola wake na chochote katika moyo wake asikitie. Akiweka lengo la mapato, basi kamshirikisha Mungu na mapato yale. Imekuwa naabudu Mungu na huku kuna nia ya mapato, imekuwa pale kuna mabwana wawili naabudia. Akiweka ria ndani yake, mna maonyesho watu wanione, pale imekuwa ana mabwana wawili, bwana mmoja ni yule Mungu namwabudia na bwana wa pili kuna mwingine ria naye vile vile, watu waone. Ndiyo maana aya hii ikawa wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kwani katika ibada makusudio yoyote mtu atakayotia pale itakuwa ni ushirikina, anashirikisha. Mtume anasema laqad akhfa bikum ushirka min dababati namli au min dabibi namli, kwa hakika imefichikana shirki kwenu nyinyi Waislamu kuliko hata mwendo wa mdudu chungu asaudao anaopita kizani, yeye mwenyewe mweusi, fi dhulmati llaili, na anapita kwenye giza la usiku haonekani, iko ndani kwa ndani shirki. Aya hii maarufu inapatikana katika suratul Kahfi kwenye aya nambari 110, yani aya ya mwisho ya sura hiyo. Ai yani maksudio ya aya hii, la yaksidu biha ghaira wajhi llahi ta'ala, iwe mfanyaji wa jambo lake la ibada hakusudii kwa ibada hiyo isipokuwa radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu. Hapo ndipo atapopata malipo mtu, na mwoshaji maiti ndio hivyo hivyo,
asitake jambo jingine la kidunia. Hadithi ya pili au dalili ya pili, a kauluhu aidan, ni tamko lake Mwenyezi Mungu vile vile. Kwanza anaelezea upande wa Qur'ani peke yake, halafu atangia kwenye sunna, kasema atataja dalili sita. Ya pili ni tamko lake Mwenyezi Mungu vile vile aliposema, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, na hawakuamrishwa vingine waumini isipokuwa amri ya Mungu imekuja moja tu, wamwabudu Mwenyezi Mungu hali ya kumtakasia yeye ibada, wasiweke katika madhumuni ya ibada hiyo lolote jingine kwenye nyoyo zao, iwe kuna Mwenyezi Mungu tu mbele, wanakusudia Mwenyezi Mungu radhake tu. Wakiweka jambo jingine, basi imeharibika ibada. Aya hii mashuhuri sana inapatikana katika suratul bayyina, sura al-bayyina, yani lam yakun alladhina kafaru, kwenye aya nambari 5. Dalili ya tatu kauluhu sallallahu alayhi wasallam, ingia kwenye sunna, kataja aya mbili za Qur'ani, dalili ya tatu kwenye sunna anakwenda ni kauli yake bwana mtume sallallahu alayhi wasallama, innamal a'malu binniyati, hakika amali zote ili mtu alipwe thawabu ni kutokana na zile nia ambazo zimekusudiwa kwa amali ile. Amali zimefungwa pato lake la thawabu kwa nia, makusudio. Na tukisema makusudio hapa ni mambo ambayo tunazungumza muda mrefu kwenye fiqh sunna na vitabu vingine mbalimbali, ya kwamba nia pahala pake ni moyoni, ulimi hauna nafasi. Nia ni makusudio, na makusudio si kitu ambacho mwingine anaweza akakujua umekusudia nini, ni siri baina ya Mungu na mja wake. Ndo nia hiyo, makusudio hayo. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum, Mwenyezi Mungu haangalii kwenye sura zenu, nguo zenu, wala nini mnakisema mdomoni. Kwani mtu anaweza akatamka mengi, lakini sivyo alivyo kwenye nyoyo, katika moyo wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaangalia zaidi kwenye nyoyo zenu, huko ndani kwenye siri. Mwingine hawezi kukuona kuna mawazo gani kwenye moyo wako, lakini Mungu anajua. Kwa hivyo innamal a'malu, hakika amali zote za ibada, binniyati, ni kutokana na makusudio ndipo mtu alipwe. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na hakika kwa kila mtu atalipwa thawabu ya amali yake kutokana na kile ambacho amenuia katika moyo wake. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi kwa yoyote ambaye mathalan anatekeleza ibada ya kuhajir kutoka Maka na kwenda Madina, ikiwa kule kugura kwake, kuhamba kwake, kuondoka kwake pale, anaondoka kwa ajili ya kufuata wito wa Mwenyezi Mungu na mtume, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi atalipwa thawabu kwamba kuhama kwake ni kwamba kafata agizo la Mungu na mtume. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha, na ikiwa kuondoka kwake pale lengo lililoko moyoni ni kwa ajili ya dunia ambayo ataipata kule Madina, biashara zake anaona hazitokwenda tena mpaka naye vile vile afate wale watu akauzie kule mali yake, hilo ndo lengo lililoko moyoni mwake, si lengo kwamba amefuata agizo la mtume. Lidunia yusibuha, ni kwa dunia ambayo ataipata yeye. Au imraatin, au mwanamke anamfuatia, yankihuha, ambaye ataweza kumuoa kama ataondoka pale naye vile vile, labda ende kule ndiko atakumuoa. Basi wakati huo sasa, ikiwa malengo ni hayo, fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, kuhama kwake hapo kutachukuliwa ni kwa hilo aliloliendea. Ama upande wa malipo kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitu. Hii ni dalili ya tatu ya kwamba muoshaji asitake kwa kukosha kwake kule maiti isipokuwa radha Mwenyezi Mungu. Akitia chochote kingine pale, ajue kwamba ile ibada imepotea bure, kapata hicho alichopata hicho, hizo kanga hizo ndio ujira wake, hizo pesa hizo ndio ujira wake. Asitake, asiweke madhumuni, asiweke umbele. Wakimshikilia wale watu
lazima asante yetu tukupe, tumekutaabisha, tumekuondosha mbali na hivi na hivi. Hayo mambo masala mengine hakutaka yeye kabisa, kakataa kata kata, kazidiwa mwisho. Lakini asiweke mbele kwamba yeye anakosha, lakini 10,000 mnazo. Kama mnazo 10,000 basi pesa mwanzo, nitakosha mwanzo sasa hivi. Ama kwa hapo sasa malipo hamna tena. Hadithi hii ni mashuhuri ambayo tulikuwa tumepita katika hadithi hii tulipokuwa kwenye mlango wa mwanzo wa Riyadhus Salihina kwenye babu al-ikhlasi wa hidhari an-niyya. Akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Imam Bukhari fi awwal sahihihi, katika mwanzo sahihi yake, wa Muslim na pia Muslim ameitoa hadithi hii vile vile, wa ghayruhuma, na wengine maimamu wasukwa wili hawa. Hadithi inatokana an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kutokana sayyidina Umar ibn al-Khattab, kama tulivyoiona katika Riyadhus Salihin. Dalili ya nne ya kwamba hawezi kupata malipo muoshaji au mtendaji wa amal ila akusudie kwa Mwenyezi Mungu amali yake, qauluhu aidan, ni tamko lake bwana mtume vile vile tena aliposema, bashir hadhihi al-umma au bushira. Bushira itakuwa nzuri zaidi kuliko bashir. Bushira hadhihi al-umma, umebashiriwa umma huu. Lakini hata kama utachukulia bashir, labda mtume anawaambia sahaba bashir, wabashirie, lakini bora bushira, umebashiriwa hadhihi al-ummatu, umma huu, bisanai, kwa utukufu. Lazima utukuke, labda wenyewe Waislamu wajiweke chini kwa kukhalifu amri za Mwenyezi Mungu, lakini huu umma huu wa Muhammad umebashiriwa kwamba utakuwa juu siku zote. Watamkin, na kupata tamkin, makazi mazuri duniani, fil biladi, watapata tamkin katika miji, wanasri, na watapata ushindi katika challenge yoyote itakayotokezea ya kiilmu, ya vita, lolote likija, madhali wao wana kitabu cha Mungu na sunna ya mtume, wakikamata vitu viwili hivyo, annasru, ushindi uko juu yao. Kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli, taraktu fikum amraini ma in tamassattum lan tadhillu ba'di. Mtume anasema nimekuachia vitu viwili, mkishikamana navyo hamtapotea baada ya kuondoka mimi. Bushira hadhihi al-umma bis-sana, umebashiriwa umma huu kwa utukufu. Wa tamkini fil biladi, na kupata makazi mazuri kwenye miji. Wa nasru, na ushinde. Wa rif'ata fi dini, na vile vile hadhi katika dini, cheo, daraja kubwa. Lakini basi, wa man amila minhum bi'amali, yoyote katika umma huu akifanya amali yake ya ibada, ambayo amali hiyo amali al-akhirah, ni amali ambayo ya pato lake liko akhirah. Ikiwa yeye ataifanya lidunia kwa ajili ya pato la kidunia, falaisa lahu fil akhirati nasibun, hatakuwa yeye katika akhirah na fungu lolote. Muflis, anaondoka na kiu kubwa, akiwa na tamaa kwamba kule atapata malipo, kumbe muflis, kaharibu, kwa sababu ameweka malengo ya kidunia mbele. Amma umma huu, bushira hadhihi al-umma bis-sana'i wa tamkini fil biladi wa nasr wa rif'ata fid din. Lakini Allah, Allah, ikiwa hayo yote yatafanywa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, naam, ahadi hiyo ipo. Lakini wa man amila minhum bi'amali al-akhirah, atakayetenda miongoni mwa umma huu amal ambayo ni akhira malipo yake, yeye akaifanya li dunia kwa ajili ya kidunia, falaisa lahu fil akhirati nasibun, hana yeye huko akhira fungu lolote la malipo. Hadithi hii akharajahu Ahmad wa ibnuhu, ameitoa Ahmad na mwanawe, fi zawaidil masnadi, kwenye kitabu kilichoitwa zawaidil masnadi, wa ibn Hibban fi sahihi, na Ibn Hibban ameitoa hadithi hii katika sahihi yake, al-Mawaridi wal Hakim vile vile, waqala, na akasema Hakim, hadithi hii sahihu al-isnadi, ni yenye mategemezi sahihi, wa wafaqahu adh-Dhahabi, na akaiwafiki Imam adh-Dhahabi,
وأقره المنذري ناكي كبالي في لذيذ إمام منذري. قلت ألباني أمسيما نامي من نسيما في لذيذ. وإسناده عبد الله صحيح على شرط البخاري. وإسناد عبد الله نما تجميزي عبد الله إن صحيح يو يشرط أم بايو أم يويك من بخاري. طيب الخامس دليل يتانو إن يوليش وازي يكون بعمل يويوتي تكيفانيوا من غير ما كسوديو يكتكي ورضى من الزمغو ikiwa malengo ni mengine kwamba hakuna malipo na kwa kuwa tunaishi na darasa ya mwoshaji maiti, sharti ya kupata malipo kwa maiti kwa mwoshaji maiti ni mbili. Ya kwanza ni kuficha yale tukoyaona, na la pili ni kwamba afanye liwajihi llahi kwa radha Mwenyezi Mungu. Suala limekuja, lakini hii kalamu iliyoandikiwa wino wake umekuwa ni mwepesi sana, nakadiria labda itakuwa ndio hivyo alivyouliza. Anasema je, mume akimkosha mke wasaidizi wa kukosha watakuwa ni wepi? Labda nakadiria swala liko hivyo, labda ni kwamba wasaidizi wake watakuwa ni katika ahli bait ambao ni maharimu, si watu ambao wanaweza kumuoa mke yule, na maana mke maji yule pale alipokuwa hai. Kwa mfano mtu anamkosha mkewe, anaweza akasaidiwa na wanawe wanawake, na ikiwa hapa nabudi bali hata wanawe wanaume ambao kwa kuwa ni mama yao yule, la dhair, hakuna dhara. Lakini asiyoko mtu mwingine pale ikiwa si jinsi yake ambayo ilikuwa mtu ambaye anaweza kumuoa labda au ajnabi. Ikiwa ni wasaidizi, basi watu katika ahli baiti tutakosudani, ama wakipatikana wanawake kwa wanawake au la wanaume kwa wanaume au la, ikitokezea dharura, basi naam, ni katika watu waliohusiana zaidi kidamu pale, wanaurithiana, ndio atakosaidiana. Na ikiwa suala limekuja vingine, labda muulizaji asichoke aulize tena, lakini nakadiria kwamba labda itakuwa ni hivyo, kwa sababu kalamu iliyoandikiwa wino wake ni mwembamba sana, haionekani nzuri. Al-khamis, dalili ya tano, an Abi Umama radhiyallahu anhu qal, kutokana na Abi Umama Mwenyezi Mungu amradhi amesema, jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam faqala, alikuja mtu kwa mtume akasema, araaita rajulan, unamuonaje kama kuna mtu Gaza amekwenda kwenye safari ya jihadi, lakini lengo lake yaltamisul ajra wadhikri, kule anataka mali akapate ngawira na alafu kutajika, atajike fulani shujaa, fulani kenda, fulani hivi, moyoni mwake na mambo hayo, malahu ana nini yeye katika thawabu anatupata akhira? Faqala, mtume akajibu, la shay'a lahu, hana kitu huyu kwa akhira, moyoni mwake kama ataweka makusudio hayo, la shay'a lahu, hana kitu yeye. Fa'adaha thalatha marratin, yule bwana muulizaji akarejea tena suala lile lile mara tatu. Yakulu lahu rasulu sallallahu alayhi wasallama, la shay'a lahu, na mtume anamrejeshea kauli ile ile, hana kitu huyu. Unasema kwamba mtu kena vitani, lakini nia yake ni kwamba yaltamisul ajra, anataka apate malipo wa dhikri na kujikana, hana kitu huyo, labda aweke liwajhi llahi alkarim. Thumma qala, kisha mtume baada ya mara ya tatu kujibu hivyo akasema, inna Allah la yakbalu min al-amali, hakika Mwenyezi Mungu hakubali katika amal, illa ma kana lahu khalisan, isipokuwa amali hiyo ikiwa kwa ajili yake Mwenyezi Mungu peke yake, wa bitughia wajhuhu, na ikatakiwa radhi yake Mwenyezi Mungu, hapo Mwenyezi Mungu atakubali. Lakini mtu akiweka malengo mengine, basi amali yake anayangusha, itakuwa ina malipo.
أخرجه النسائي حديث يميتو النسائي وإسناده جيد نعم تجمزياك نمزوري كما قال المنذري كما البسيمة إمام منذري قوله صلى الله عليه وسلم جامبو لسيتا فيلي فيلي كتك دليلي كوامبا أكي ويكا ما لنغو منجيني متو هباتي ثوابو نقام كلاك يمتو البسيمة قال الله عز وجل Mwenyezi Mungu amesema katika hadithi al-Kursiy al-Jalil. Akasema ana aghna shuraka yani shirki. Mimi yani Mwenyezi Mungu. Aghna shuraka ni mkwasi wa washirikina yani shirki kutokana na ushirikina wenyewe. Ni mkwasi sihitaji kushirikishwa. Sihitaji msaada. Kwa hivyo mtu anaposhirikisha ibada yake na mie basi mimi ni mkwasi sihitaji kitu. Aniabudia na mwingine kwa nini? Na mimi sitaji kitu. Faman amila. Basi kwa yoyote ambaye kafanya li amalan kwa ajili yangu mimi amali lakini ashraka fihi ghairi amemshirikisha katika amali hiyo mwingine sio kwa mimi. Ikiwa jini, ikiwa binadamu, ikiwa jiwe, ikiwa karatasi, ikiwa kitu kinachonginia mlangoni nazi chochote kile ametenda amali yake ile anashirikisha kwa amali hiyo na mwingine sio kwa mimi au chengine kisicho kwa mimi fa ana bariun fa ana minhu bariun basi mimi kwa mtu huyo niko mbali na yeye na amali hiyo niko mbali nayo wa huwa lilladhi ashraka yeye ni kwa huyo aliyeshirikisha huyo ndo atakayemlipa huyo atambana mashati huyo siku ya kiyama cheti amkamate kwamba yeye alifanya ibada kwa kumshirikisha na huyo basi huyo ndo amkamate amlipe lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataikataa haina malipo ibada hii hadithi hii al-Qudsi al-Jalil rawahu Ibn Majah fi Zuhdi amesindia Ibn Majah kwenye kitabu chake az-Zuhdi min hadithi Abi Huraira katika hadithi ya Abi Huraira wa isnaduhu sahihun ala ala sharti Muslim na mategemezi yake ni sahihi juu ya sharti la Muslim kama kwenye kitabu chako hamna ala itie ala waqad akhrajahu fi sahihihi na kwa hakika ameitoa hadithi hii vile vile katika sahihi yake kwenye sahifa kadha nahwahu mfano kama huu umekuja na kwenye kitabu chako kama hamna nuni kwenye nahwahu ni makosa ya chapa itie nuni isomeke nahwahu sio hawahu jambo la 31 linohusu ukushaji wa maiti ويستحب لمن غسله نا inapendezeshwa kisheria si lazima kwa hakika ni kitu kimependezeshwa sunna kufanya hivyo liman ghasalahu kwa yule mtu ambaye amemkosha maiti na yeye vile vile baada ya kukosha an yaghtasil akoge ni jambo mustahabu kama mnakumbuka tumepita katika habari kama hii kwenye fiqh sunna kisha durusi habari hiyo anataka mazid ajaribu kupata zile kanda ambazo zimezungumzia habari hii yani katika mlango wa kukoga ule kuna majosho ambayo mustahabu kuna majosho ambayo ni wajibu basi katika majosho ya kupendezesha ni mtu kukoga baada ya kosha maiti ni jambo mustahabu si lazima kwamba mtu anapata dhambi kakosha maiti akukoga la dalili ziko wazi zinakuja ويستحب لمن غسله ان يغتسل نا inapendezeshwa kisheria yule mtu ambaye kamkosha maiti akoge naye vile vile labda iko hikma ya ndani kwa ndani pengine amekamata mwili baridi asije akawa naye mwili wake mpesi vile vile akawa exactly ile damu kidogo kama effect kwamba mwili wa maiti kidogo baridi kidogo akapata taabu na yeye kuna watu mwili yao mpesi sana akiuchezea mwili wa maiti baridi baridi yule mara naye vile vile na kwa affected yale maji yatamfanya awe warm achangamke tena mara pili vile vile apate warming up yatamfanya kidogo awe smart tena mara pili vile vile na hayo ya kupendezeshwa kukoga aliyekosha maiti li kaulihi sallallahu alayhi wasallam ni kutokana na tamko lake bwana mtume pale aliposema man ghasala mayitan falyaghtasil mwenye kumkosha maiti basi naye na akoge wa man hamalahu
na atakayemchukua maiti falyatawadha na tawadhi. Kwa hakika hapa imetumika amri, na kiusuli fiqhi al-amru yaktadhi al-wujub. Kila amri ina hukumu wajibu kutekelezwa, ila inapokuja na dalili nyingine inovusha kwamba si wajibu, basi inakuwa si katika jambo wajibu, bali linabaki katika mandubu mustahabu. Na zimekuja dalili kwa jambo hili zenye kuvusha kwamba si lazim, ingawa hapa ni amri ya Mtume, falyaghtasil falyatawadha al-amru yaktadhi al-wujub, lakini zinakuja dalili kuvusha kwamba si wajibu bali ni mustahabu. Hadithi hii akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi wa hasanahu wa Ibn Hibban fi sahihihi kwenye kitabu Mawarid, wa Tayalisi wa Ahmad min turuqin an Abi Huraira, wamepokea katika njia nyingi za Abi Huraira, wa baadhi turuqihi hasan, na baadhi ya njia zake ni nzuri kabisa, wa baadhihi sahihun, na baadhi ya njia hizo hadithi ni sahihi, ala sharti Muslim, juu ya sharti aliyoweka Imam Muslim. Wa qad saqa lahu Ibn al-Qayyim, na kwa hakika ameichunga hadithi hii Ibn al-Qayyim fi tahdhibi sunani, ameitia kwenye kitabu chake alichokiita tahdhibi sunani, ihda ashara tariqan, kachunga njia 11 anhu kutoka Nabi Huraira, thumma qala, kisha akasema ya kwamba wa hadhihi turuqu, njia zote hizi tadullu ala anna alhadith mahfudhun, zinajulisha kwamba hadithi hii kwa kuwa njia zake ni nyingi basi inahifadhiwa vizuri sana. Qultu, Al-Albani anasema, na mimi nimesema, wa qad sahahahu Ibn al-Qattani, hadithi hii pia ameisahihisha Ibn al-Qattani, wa kadha Ibn Hazm fi al-Mahalli, kwenye kitabu chake alichokiita al-Mahalli, wal Hafiz na Hafiz vile vile fi al-Talqis, kwenye kitabu cha al-Talqis al-Munira, wa qala, na kasema, aswa ahwalihi, ubaya wa hali zake hadithi hii, an yakuna hasanan, basi angalau iitwe ni nzuri, kama itakuwa ina dosari basi aswa ahwalihi an yakuna hasanan, kama ni ubaya wa hali zake basi angalau iambiwe ni nzuri, lakini dhaifu haiwezi kuwa. Wa dhahirul amr, na dhahiri ya amri ya Mtume pale aliposema falyaghtasil falyatawadda, ni amri ile. Wa dhahirul amr, dhahiri ya amri inavyoonekana, yufidu alwujub, ndio kiusuli fiki inavyokuwa hiyo, inafidisha wajibu wa jambo. Al-amru yaktadhi al-wujub, hivyo ndivyo wana usuli wamekubaliana. Kwa hivyo huyu Albani vile vile ni mwana usuli vile vile, maana hawezi mtu kuandika hadithi za Mtume, hawezi kuandika mtu kitabu cha sheria akakiita kwamba ni katika mambo ya sunna, isipokuwa amebobea katika usuli fiki sana, ndio naweza kutoka kitabu kama hichi. Kwa hivyo anasema dhahiri ya amri yufidu alwujub, inafidisha wajibu wa jambo. Wa innama, na kwa hakika, lam nakul bihi, sisi hatukusema kwamba ni wajibu. Kwa nini? Li hadithaini, kwa sababu ziko hadithi mbili nzito zinavusha wajibu, inabaki mustahabu. Ifahamika hapo hiyo? Anasema amri ilivyo waziwazi, mtu aliyekosha maiti falyaktasil, akakoge amri hiyo, na amri kwa vyovyote itakavyokuwa ni wajibu, fanya, katamka Mtume. Waman hamalahu falyatawadha, mwenye kumchukua maiti akatawadhi, hiyo ni amri hiyo. Anasema dhahiri ya hadithi yufidu alwujub, amri inafidisha wajibu, lakini wa innama lam naqul, si hatukusema kuwa ni wajibu. Kwa nini si wajibu? Li hadithaini, kwa sababu ya hadithi mbili zifuatazo zimeondosha kuwa ni wajibu. Al-awwalu, hadithi ya mwanzo, kauluhu sallallahu alayhi wa sallama, ni tamko lake mwana Mtume aliposema, laisa alaykum fi ghasli mayyitikum, si lazima juu yenu Waislamu katika jambo la kukosha maiti zenu, ghuslun, si lazima kukoga nyinyi, idha ghasaltumuhu, wakati mmemkosha maiti, si lazima kukoga nyinyi baada ya kukosha maiti, fa inna mayyitakum, kwani hao maiti wenu, laisa binajisin, si najisi. Hivyo ile amri imekuja, pengine kuna siri nyingine, kuna hikma nyingine, mustahabu. Maiti zenu wa Kiislamu si najisi, si kama umekamata najisi, hata ukaamba ukakoge. Kwa hivyo Mtume akasema waziwazi, laisa alaikum ghuslun, si lazima juu yenu kukoga. Hapana, laisa alaikum fi ghasli mayyitikum, hiyo ndio sahihi.
si lazima juu yenu katika kukosha maiti wenu ghuslun, si lazima kukoga, idha ghasaltumuhu, pale mlipomkosha maiti, fa inna mayitakum, kwani maiti wenu, laisa binajasin, si najisi yeye mwili wake, almu'minu la yanjisu hayyan wala mayita. Katika riwaya nyingine Mtume anasema mu'min hawi najisi tokea alipokuwa hai mpaka maiti yake vile vile si najisi, tahir. Fahasbukum an taghsilu aydiyakum, inakutosheni hata kama mtakosha mikono yenu basi. Fahasbukum, inakutosheni an taghsilu aydiyakum, hata kama mtakosha mikono yenu. Na chini hapa katia maneno kidogo mafupi, anasema waqad bayantu dhalika, na kwa hakika nimebainisha mambo haya, bayanan shafian, kwa ubainifu wenye kutibu maradhi ya mwenye haja ya kujua haya. Fi kitabi, nimeyabainisha haya kwenye kitabu changu chengine nilichokiita athamarul mustatabu, tunda ambalo ni tabibu, tunda hilo jina la kitabu cha mwenye kaita.